Kwa moyo wa upendo sana katika mfululizo wa maombi ambayo tumeanza muda mrefu kidogo uliopita, maombi ya ndoa, maombi ya familia, maombi ya vijana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini kabisa tuko kwenye hali tofauti za ndoa na familia, tofauti kabisa. Inawezekana tusifanane hata kidogo, lakini tuna nafasi ya kuomba vile inavyotakiwa iwe kwa wengine, vile inavyotakiwa iwe kwako na kwa watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninakutia moyo, karibu tuombe, karibu tuombe. Na kwa yule ambaye anaweza akawa anapata nafasi nzuri ya kufika, mimi ninamtia moyo afike. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi na jioni. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu kwa ajili yako. Sio tu mimi anayashangaa, lakini naamini na wewe pia kwa sehemu utashangaa kwamba kumbe ndio haya ambayo Mungu ameyakusudia. Kwa hiyo tutajifunza, lakini pia tutaomba. Tukiangalia sifa za kufundisha habari za familia na ndoa, naweza nisifae sana, lakini kwa sababu ya neno la Mungu lilo ndani yangu, ninaamini Mungu amenipa package ya kutosha kwa ajili yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaanza na mfululizo wa maombi haya. Tutaendelea kutoka pale ambapo wengine wameishia. Kwa utangulizi tu, wote tunafahamu ndoa ni nini, lakini kwa tafsiri nyepesi, ndoa ni taasisi iliyoasiliwa na Mungu mwenyewe. Asili ya ndoa ni Mungu. Asili ya familia ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomuumba Adamu akasema yeye mtu huyu haifai awe peke yake, atampa msaidizi. Na baada ya kupewa msaidizi akaachilia baraka za wao kuongezeka. Kwa hiyo Mungu ndiye anaye sababu ya msingi na ya kweli kabisa na upungufu halisi kabisa ambao Mungu aliuona kwa mwanaume hata akaamua kumuumba mwanamke. Mungu pekee ndo anayejua vizuri sana. Sisi tunajua kwa sehemu kidogo kwa kufafanua na kwa experience za maisha, lakini Mungu anajua. Aliona shida hasa ni nini, akaiumba taasisi hii. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tunapata sababu ya kuomba, kwa sababu kuharibika kwa taasisi hii ni kuharibika kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo Adamu anaharibu, pale ambapo Hawa anaharibu, pale ambapo watoto wao wanaharibu, kinachoharibika sio tu wao wanapata shida, lakini na mbingu pia zinapata shida. Na ndio maana asilimia kubwa ya changamoto anazozipitia mwanadamu, moja ya kitu zimelenga ni kuharibu familia yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu yoyote utakayemkuta na mapepo, kama utajibizana na mapepo, uuliza swali hili, mmekusudia nini kwenye familia yake? Hakuna pepo alitakujibu na litatoa sababu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kuna watu kabisa kwenye ndoa zao kilichoharibu ni nguvu za giza 100%, wala sio mapungufu katikati yao. Shetani aliamua kuchukua nafasi na kuvunja, au shetani amekusudia kuharibu jambo mahali na kulivuruga. Kwa anapitia milango midhaifu tunayoiona, lakini kuhakikisha ndoa haisimami. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutakuwa ndio maana tuna sababu ya msingi na ya muhimu sana ya sisi kumwomba Mungu. Haleluya. Sasa leo kama sehemu yetu ya kwanza, tunapoanza mfululizo wa maombi yetu, ombi letu la kwanza ambalo tutaanza nalo
na kujifunza kidogo ni maombi ya kushindana na hali ya muda mfupi inayopita. Tutakuwa na maombi ya kushindana na hali ya muda mfupi inayopita, namna inavyoweza kuharibu ndoa iliyo ya muda mrefu. Hali ya muda mfupi inayopita. Hali ya muda mfupi inayopita au hali ya muda inayopita, tafsiri yake ni nini? Ni jambo la muda mfupi na wakati au mrefu kidogo, kwa tafsiri nyepesi, linalopita ambalo lina uwezo wa kuathiri mfumo wa ustawi wa ndoa, mfumo wa ustawi wa familia. Ukisoma kitabu cha Marko ile sura ya 6 mstari wa 21 hadi wa 26, hivi vitabu vimeandikwa kwenye hili neno au habari hii imeandikwa kwenye vitabu vya Injili vyote ya ufalme. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kikombe kichwa cha Yohana, katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Jina la Bwana libarikiwe. Ni jambo la birthday, jambo fupi sana, sherehe ya muda mfupi sana, lakini iliharibu moyo wa mfalme na maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unashangaa kauli ya mfalme, kwa sababu ya kucheza kwa yule binti Herodia, akamwambia hata nusu ya ufalme. Imagine hiyo ni step ya aina gani? Mtu amecheza kwa dakika 20 kwa lisali moja, unajiapiza kumpa nusu ya ufalme. Kwa hiyo unagundua kwamba katika familia nyingi na ndoa nyingi, hali zinazopita Shetani anazitumia vizuri sana. Umempenda mtu kwa muda mrefu, mmeoana vizuri, mnaishi vizuri, kuna hali inayopita, huwa haipiti peke yake, inataka kupita na nyumba yako, inataka kupita na familia yako, inataka kupita na ndoa yako. Bwana tusaidie katika jina la Yesu. Hali zinazopita ni ya muda mfupi sana, lakini fikiri nafasi iliyotengwa kwenye hiyo hali ya muda mfupi inayopita. Mtu anajiapiza kwamba hata nusu ya ufalme nitakupa. Kwa nini? Kwa sababu amecheza vizuri. Na binti akaenda akamuuliza mamake. Mama akasema, afadhali nimepata nafasi ya kuclear mtesi wangu. Kama akamwambie akupe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kichwa cha Yohana, mtumishi wa Mungu ambaye amekuja kinabii, amefanya kazi kubwa, kamtangaza Kristo. Kichwa chake kinakuwa sherehe ya mtu aliyecheza kwa masaa mawili. Kichwa chake kinakuwa zawadi. Ni jambo la muda mfupi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kumwomba Mungu katika mfumo wa maisha ya familia. Mazingira na hali zinazojitokeza za muda mfupi zinaweza kuondoka na kitu gani?
Kwa nini? Kwa sababu ndio mlango muhimu sana ambao kuzimu wanaweza kuutumia kuchinja vitu vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nafasi nzuri sana ya kujifunza na kuona kwamba kuna mambo Mungu anaweza akatusaidia mapema. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kusikia na kujifunza na kuomba, ndani yetu Roho Mtakatifu anaweka gadi muhimu, zile gadi za kutusaidia kushindana na hii hali. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo ya muda mfupi hayana reverse. Wakati mwingine kuja kuitafuta reverse yake ni gharama sana. Sitasahau ule mfano ninaotoa mara nyingi. Binti mmoja yuko na mchumba wake, akamtilia mashaka mchumba wake yuko na mwanamke mwingine, akamfukuza na kisu. Unaona hicho kilichotokea? Alimkimbiza na nini? Na kisu. Alipofanikiwa kujiponya na kile kisu, yule binti alirudi kumuomba msamaha Yaishi, akamwambia kwa kile kisu sirudi. Penzi likawa limefika mwisho. Yesu asifiwe. Habari ikawa imefika mwisho. Pengine asingetumia kisu, maisha yangeendelea. Lakini kisu, shetani akiamua kulimaliza jambo kwa dakika chache, anaweza kuharibu vitu vingi sana. Kwa mambo ya muda mfupi, wengi wamefungiwa maisha yao, wengi wameharibiwa furaha yao kwa sababu ya mambo yanayopita. Hasira. Jambo la kwanza ni hasira. Unajua hasira ikikomaa au ikikaa muda mrefu huwa inazaa chuki. Chuki na hasira tofauti yao ni muda. Bwana Yesu asifiwe. Chuki na hasira tofauti yao ni muda. Hasira inatokea sasa, isiposhughulikiwa inazaa chuki. Chuki ikikomaa inazaa hila. Hila ni nini? Hila ni meditation ya mambo mabaya kwa mtu unayemchukia. Au tunasema hila ni tafsiri, hila ni kuificha chuki kwenye moyo. Kwa sababu mtu unayemchukia, kwa sababu unawezekana kuna namna moja ama nyingine hutaki kushindana naye, unaiondoa ile chuki, unaificha, unaiinua hila. Hila ni meditation za kutamani mabaya yampate ukiwa unacheka naye. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana hila ni jambo la siri, chuki ni jambo la wazi. Chuki ikikaa vizuri, inaona huyu mtu nanitafuta simpati kwenye chuki yangu, nina develop na ingia ndani na chomoka kama hila. Hila ni nini? Ni kutafakari mambo mabaya yampata aliyekukwaza. Sasa tukishafika huko, ndoa tutaikuwa tunaiombea, lakini ni ngumu sana kurudi kukaa sawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna meditation ya mambo mabaya inaendelea chini. Mko naye ndani, ndio. Mnaishi wote, ndio. Mnalala pamoja, ndio. Mnakula meza moja, ndio. Lakini moyo wake usiku na mchana, kule usiku na mchana wanatafakari neno la Mungu, huku usiku na mchana wanatafakari baya likupata. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 25 hadi 27. Nafasi. Kwa hiyo Mungu anagundua kwamba kuna wakati hasira zinaweza zikaripuka. Zinaporipuka hasira, amekuwekea sharti mbili. Sharti la kwanza
Anasema hivi, msitende dhambi. Sharti la pili, isidumu kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukasirika kila mtu anako, lakini sharti la Mungu, jua lisizame. Sharti la Mungu, usitende dhambi. Kwa hiyo tunapokutana na jambo baya katikati ya familia, jambo la kwanza ambalo Mungu analiruhusu ndani yako kutokea ni kuanza kushindana na ile hasira iliyojitokeza, huku ukihakikisha kwamba jua halitazama na uchungu huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu watu wawili kukaa pamoja, kuwasiliana kila siku, kushirikiana kila siku, kuambiana kila siku, haiwezekani usikasirishwe. Haiwezekani. Mtu ambaye hawezi kukukasirisha ni mtu ambaye umjui na yuko Tabora sasa hivi, mwingine yuko Kilimanjaro, mwingine yuko Mwanza, mwingine yuko Sumbawanga, mwingine yuko Mtwara. Hata kukasirisha lini? Yaani uwe hapa, mtu yuko Mwanza humjui awe amekukwaza. Kwa hiyo wale walio karibu nasi ambao ni watu muhimu kwetu, hao ndio wenye nafasi ya kukuumiza. Na hili neno ni kwa ajili ya watu walio karibu na wewe, kwamba uwe na hasira, lakini usitende dhambi. Usitunze uchungu, usiutunze uchungu. Na haya ni maombi muhimu sana kwenye ndoa zetu katika kanisa hili, katika jina la Yesu. Kuna watu jamani, wanabeba uchungu wa kutisha. Mtu anaweza kukukumbusha, unakumbuka mwaka jana tarehe fulani mwezi fulani uliniudhi sana wewe. Ule uchungu hautoki. Sasa kama ule uchungu hautoki, ndoa itavunjika. Ni swala la muda tu. Yaani hapo hamtakwenda, ni swala la muda tu. Kwa sababu huo ni fursa ambayo shetani ataitumia muda wowote. Na kwa bahati mbaya sana, hasira ikiwa ndani yako ya namna hiyo, huwa ina kawaida ya kuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza ya hasira hiyo ikikaa ndani, inasema wewe ni mwema sana. Wewe ni mwema sana. Wewe ni mwema sana. Kumbe hasira inazaa kiburi cha kujistahilisha. Alafu itakutafsiri kwamba wewe ni mvumilivu sana. Hasira inakusisitiza wewe, inakupongeza wewe, inakusifia wewe, inakutukuza wewe, inakuinua wewe. Kwa kadiri inavyokutukuza, kwa kadiri inavyokuinua, ndio kadiri hiyo hiyo unayemchukia inamwona mbaya sana. Na hata akitokea mabaya itakwambia ni kwa ajili ya yule. Hasira haijawahi kukopa wema wala kuazima.
cha hasira ni kuona wema unatokea kwa unayemchukia. Ni kikwazo kibaya sana. Kwa hiyo ina block ile neema, ina block ule wema, inaurudisha ule wema. Lakini alikusaidia, inazuia. Alikununulia gari, inazuia. Alikupa hela, inazuia. Alikusaidia jambo, inazuia. Hasira ikisha simama, inapiga kelele jambo hili lifike mwisho. Na ndio maana karibia 90% ya mapepo yanaoperate chini ya uchungu na hasira. 90% kwa mwenye experience ya kukemea mapepo, rafiki wao wa karibu ni uchungu na hasira. Kwa nini? Kwa sababu ni msaada wa kutoa yale mapepo wanataka wayadhihirishe kwa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame tupate nafasi ya kuomba. Kwa watakaofika jioni tutaendelea kutafsiri vitu vingine kwa kina. Na ninamwamini Mungu kwa neema yake. Kama tulivyoomba ndoa zikawa nyingi, ndivyo tutakavyoomba ndoa za watoto wa Mungu zitastawi tena katika jina la Yesu. Na haya tulionayo, tunayojifunza na tunayoyaombea, sio kwa ajili yako wewe uliyeko hapa, ni kwa ajili ya yote ambaye hata hapa hajafika. Tunamuombea huyo pia, watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamuombea huyo hata ambaye hapa hayupo. Tunamuombea huyo aliyekusudia kuoa na kuolewa. Tunamuombea huyo ambaye sasa hivi ndoa yake iko kwenye changamoto fulani. Tunamuombea huyo. Mungu ni mwaminifu, aliyeruhusu madhabahu yake itoe sauti ya namna hii. Kuna mahali watumishi wake anakwenda kuwaimarisha katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila utawala, kila uongozi uliovuviwa uchungu na hasira katika familia, katika jina la Yesu, huo uchungu, hiyo hasira ikaondoke kwa jina la Yesu. Iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa damu ya Yesu, iondoke kwa damu ya Yesu. Ewe hasira, hautafanya makao kwenye moyo wa yule mama, hautafanya makao kwenye moyo wa yule dada, hautafanya makao kwenye moyo wa yule baba. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe hasira, achia kwa jina la Yesu. Ewe hasira, achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya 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 Yesu. Pepo, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Sauti, nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Takasa vifua vyao kwa damu ya Yesu. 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 Bwana, kwa damu ya Yesu tunatakasa hivyo vifua, tunatakasa hiyo mioyo, tunatakasa hizo nafsi, tunatakasa kwa damu ya Yesu. Takasika kwa damu ya Yesu, takasika kwa damu ya Yesu, takasika kwa damu ya Yesu, takasika kwa damu ya Yesu. Ndoa haitavunjika kwa sababu yako uchungu. Ndoa haitavunjika kwa sababu yako uchungu. Ndoa haita
zinavunjika kwa sababu yako. Nasi tunatangaza haya katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ipenye kwenye kila nyumba, ipenye kwenye kila mahusiano, ipenye kwenye kila ndoa, ipenye kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu